Commander went on to actually say that he was sneaked into State House. And that is not all. Let's listen to what Honorable Shebesh said about this. Thank you. Hiyo siku mnasikia kuweka kofia, mimi nilikuwa State House. Mimi nilikuwa State House kazi nyingine na CS. Mimi najua namna ambao waliingia hiyo State House na mlango ya nyuma. Mimi najua vile waliweka pressure ya hiyo picha mliona. Nauliza na nyinyi mnajua boss wetu wako na voice, si ndio? Mm. Si huru wako na voice. Mm. Kuna mali aliongea ama ni picha? Picha. Wakati wa Kibra mkumbuke kitu moja. Nyinyi ndio mnafaa kufurahia handshake kushinda watu wengine. How do you explain that? Well, sneaked into State House. I want to tell you that I've served two presidents, President Mwai Kibaki and President Uhuru Kenyatta, at this particular moment and time. If I had a way of knowing how to sneak into the State House, I'd do it. And I think many other Kenyans would want to know how to sneak into State House. It's not possible.